Namungo rafiki yangu. Yule mrudi kipindi cha pili kama amepuruziwa dawa vile rafiki yangu. Umelegea. Mimi niliyajua haya. Ukasema hata atakuwa na sonya. Niliyajua. Mimi natoka kwenye banda mimi nimenuna ujue. Ah. Lakini Chagamba ukija kuangalia, ubora wa timu kubwa Chagamba inakuadhibu kokote unapofanya mistake. Chagamba unapigwa, watu hawaangalii mpira. Mechi ukicheki ile pale ana Mungu na Yanga, si ndio? Namungo kipindi cha kwanza alicheza kwa heshima sana. Zilitengeneza nafasi, si ndio, zaidi ya 3 au 2 kwa kuwastukiza Yanga. Huku akiwa na defense nzuri, akiwa na viungo walikuwa bora. Yaani kuwastukiza na sisi tukipata nafasi tuwafunge Yanga. Wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia. Na Yanga vile vile walikuwa wanacheza na Namungo kama 50-50 kwa sababu walikuwa wanajua kabisa ubora na Mungu tunapokutana nao sisi mchezo lazima uwe mgumu. Kwa hiyo cha kufanya kwanza watu wasome. Tukiwasoma kipindi hiki cha kwanza tuwaadhibu, lakini Yanga kila wanavyozidi kuwasoma Namungo na Namungo wanazidi kuwasoma Yanga. Yanga wakashindwa kupata goli kipindi cha kwanza. Agasti nauka kwenye ubora mkubwa, Mudathiri haya, Shua Boy kwenye ubora mkubwa, Stefan Aziziki kwenye ubora mkubwa, defense nyuma Kibabage mwendelezo mzuri, si unajua yao yao. Kwa hiyo kila mchezo unavyozidi kwenda, si ndio? Hao wachezaji wanazidi kufanya utulivu upande wa Yanga na upande wa Namungo. Kwa hiyo kipindi cha kwanza wote walitengeneza nafasi ambazo unaweza ukazita 50 kwa 50. Maana yake kipindi cha pili ukirudi wewe mwenye Chagamba unasema lolote linafanya nini? Linaweza likatokea. Sijui unaelewa. Sasa alichokosea Namungo kitu kimoja. Unajua unapocheza na timu kubwa. Kipindi cha kwanza unapokwenda suluhu kwanza ni kosa. Unapohitaji matokeo ya pointi 3. Ukihitaji matokeo ya pointi 3, si ndio? Unatakiwa kipindi cha kwanza wewe umuongoze. Yule kipindi cha pili, kipindi ambacho anaanza kufunguka anakuja kwa kupaniki, unampa la pili, unaweza ukapata matokeo. Namungo yeye alichokosea kipindi cha kwanza kutokupata goli. Yule ni mkubwa, lazima akusome. Cha kwanza ulichezaje? Kipindi cha pili Namungo akaingia na mfumo ambao wa kwanza yani mchezo ulikuwa 50-50. Yoyote anaweza akashinda. Cha kufanya mimi nifunguke, akafunguka. Mkubwa ndio pale tunaposema. Asili ya timu kubwa kulainisha mchezo pale unapokuwa mgumu. Yanga kalainisha mchezo ndani ya dakika 8. Kipindi Namungo kaondoka. Akausha mechi. Akausha mechi. Agasti Nokla yupo kwenye spidi, anaondoka na mpira wake. Anapiga pasi ya ndani, anamkuta Stefan Aziziki yupo kwenye spidi tena. Anaingiza ndani. Simu haipokelewi. Kama kawaida. Simu? Na ulisema kwamba isipokuja kupokelewa kwenye top 3 ya wafungaji. Dakika 54. Ndio. Dakika 54. Simu inashindwa kupokelewa. Usiju unanielewa? Goli la pili. Uzembe wa beki. Mimi natumia kauli kafungisha. Beki kafungisha. Haiwezekani unacheza na timu kubwa kama Yanga, unajua kabisa ni watu ambao wana sumu kali. Unaenda kuleta masiala katika ndani ya boksi lako kama vile. Wewe unatafuta lawama. Unatafuta lawama na kweli shakuwa lawama. Kazidisha mzani tena kushuka chini kwa Namungo. Ndiyo. Ya Yanga kuwa juu. Mzizi anafanya utulivu anaweka chuma ya pili. Yanga wakapata tena utulivu. Ndani ya dakika 57 hiyo. 54 57 ndani ya dakika 4 Namungo kashakula chuma hizi 2. 3. 54 57 yani wastani dakika 3 hapa kashakula chuma hizi 2. Dakika 62 Namungo anaenda kula chuma ya 3. Sijui unanielewa. Stefan Aziziki kwenye spidi yao yao utulivu wa kutosha. Ni siku zote Chagamba mimi naongea. Ni mchezaji hatari sana anaposhambulia. Yeye anapokuja mara 3 au mara 2 kwenye kile kimstari. Kwenye kimstari cha mwisho lazima alete madhara katika shambulizi moja. Yao yao anaenda kufanya ushambulizi wa kutosha. Anapiga pasi ya ndani. Wewe unamjua Stefan Aziziki. Ah we. Anajua pa kuchagua. Kama anaweza kufunga nje ya 18, ashindwe kukufunga ndani ya 18? Sema wanasemaga ndani ya 18 waga na butua. Sijui unanielewa.